Hii ni barabara ya kutoka Mwembe kuelekea chuo kikuu cha Kisii. Baada ya mvua kunyesha, barabara hii imejaa maji hadi mahali watu wanapita na magari yanapita, jambo ambalo linaadharisha maisha ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii na wakaaji wa eneo hili. Ni aibu sana kwa serikali ya kaunti ya Kisii kutoangalia barabara hii na kuitengeneza ili kuokoa maisha ya wengi. Nikiripotia Vuna TV, jina langu ni Ann Barongo.